ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha tu unabonyeza neno subscribe. Au hapa ni wasanii wa asili wanaofuatiliwa na kutazamwa zaidi. Bahati Mgalama anafuatiliwa na kutazamwa zaidi na pia ana washabiki wengi. Wanaomkubali, wanaompenda. Huyu hapa ni Juma Maliko. Juma Maliko ni msanii ambaye wa zamani lakini kwa tasnia ya muziki wa sasa hivi anafanya vizuri. Gudegude. Yes. Gudegude huyu hapa yuko safi na washabiki wake ametulia. Huyu hapa anaitwa Limbu Luchagula. Yes, huyu hapa anaitwa Nelemi Mbasando. King Budagala Mwana Malonja anatazamwa na wanashabiki wake kutokea enzi hizo ya Kisima. Msanii bora, msanii anayefanya vizuri, ana washabiki wake wengi sana na imani unamfahamu. Ngerela, pole sana na ajali, lakini naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatiliwa sana. Ya Temio Mabala. Temio Mabala ni msanii fulani hivi ambaye ana tasnia ya kuimba kama Bongo Flava. E bwana, hao hapo ndio wasanii ambao wanatazamwa zaidi na kufuatiliwa zaidi. Asante, naitwa Chris. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini.